Hata nilikuwa nasema sasa okay, sasa hii misangapo nataka kutoka. Sili kukataza mambo ya kutoka. Wacha mtoto atende. Ndio usome pita hiyo mlango huo. Jana listen to your mother. Sika kwa nyumba, hakuna pali unaenda, rudi huko kwa room yako. Mam, nafaa kwenda kwa besti yangu. Hakuna pali unaenda, rudi kwa room yako. Unanisikia? Mama ananichukulia ngaji kama mtoto. Bora wageni wako najua watanitetea, kuna penye atanipeleka. Mtoto ananisikia kweli? Utizo unafaa kuwa unafanya nini? Wacha mtoto atende. Hadi umeona wageni ati sasa utake kunisikia. Hiyo ndio kitu akili yako inakwambia, si ndio? Mam, narudi in 30 minutes. Hakuna pali unaenda, kaa hapa. Yaani mtoto anaweza kuwa free. Uko free? Wose vyombo. Utakangi kuona ni kofri. Nika kuweka kofi mpaka walking style itabadilika. Ai mam, lakini... Nika sauti ya kukuruma. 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 Sinyo. Unadani weni ya rika angu. Sinyo. Tumekuwa na rika sasa. Sinyo. Ndese tulene sana yawa. Takubadilisa walking style mimi. Nika nikonto na. Siku ingine unijibu hivo utaona. Na otito.